Ujambo msikilizaji, karibu katika makala maalum. Maendeleo mapya yameibuka kufuatia kifo cha ghafla cha mwimbaji maarufu wa nyimbo za Injili Betty Bayo. Inaripotiwa kwamba mume wake aliyejulikana kama Hiram Gitau maarufu kama Tash ana mke na mtoto mwingine wanaoishi nchini Marekani katika mji wa Boston ambako yeye hufanya kazi kama dereva wa lori. Taarifa zinaonyesha kuwa huenda Tash asichukue jukumu lolote kubwa katika malezi ya watoto wa marehemu Betty Bayo. Jambo linalomaanisha kuwa jukumu hilo litabaki mikononi mwa Askofu Victor Kanyari ambaye ndiye papa wa watoto wa Bayo. Mwanasheria na mwanahabari wa mitandao Wahome Tuku ndiye alifichua habari hizo kupitia ukurasa wake wa mtandaoni wa kijamii. Wahome alisema wanaomjua wanasema hata kuwa mtu wa mwisho kutaka kushughulika na watoto wa kambo. Kwa hivyo sasa ni wakati wa Kanyari kuchukua jukumu kikamilifu. Wahome aliendelea kusisitiza kwamba kwa mujibu wa sheria na maadili ya kijamii, Kanyari ndiye anayepaswa kuchukua jukumu kamili la kuwalea watoto hao. Kanyari anapaswa kuchukua 100% ya jukumu hilo kisheria, na kwa njia zote ni bora kusema mambo haya sasa kuliko baadaye. Inafahamika kuwa licha ya kutengana kwao na maumivu miaka kadhaa iliyopita, Betty Bayo na Kanyari walikuwa wanafanya co-parenting, wakishirikiana katika malezi ya watoto wao. Hata hivyo, ripoti mpya zinadai kwamba siku chache kabla ya kifo chake, Betty alikuwa akijaribu kumpigia Kanyari bila kufanikiwa. Betty Bayo na Tash walianza kujumbiana takriban miaka miwili kabla ya kufanya harusi ya kitamaduni ya Kikuyu maarufu kama Rurasio mnamo tarehe 17 Disemba mwaka 2021. Wakati walipoamua kuenda hadharani na uhusiano wao, walionekana kama wanandoa wenye upendo na mshikamano mkubwa. Walijenga familia iliyojengeka kwa furaha, wakiwakaribisha watoto wa pande zote katika sherehe, likizo na matukio mbalimbali, wakionyesha mfano wa upendo na umoja katika mitandao ya kijamii. Mashabiki wengi waliowaita power couple wa ulimwengu wa Injili wakisifu jinsi Tash alivyounga mkono kazi ya familia Betty. Kwa muda mrefu ndoa yao